Hakuna vile Kenya inaweza kwenda mbele tukiacha vijana wetu nyuma. It cannot be. Na ndio sababu hiyo nataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna vijana wengi wanafanya biashara Nairobi hii. Wanafanya biashara ya aina yote. Na wera ni wera. Biashara ni biashara. Hata biashara ya uchuuzi, biashara ya boda boda, biashara ya hoka, biashara ya kuuza mboga, hiyo pia ni biashara. Na ndio tumesema wale watu wote wanafanya biashara mji huu wasiangaishwe. Waheshimiwe kwa sababu ni watu wanafanya biashara. Na sababu hiyo tumesema hata ile matatizo watu walipata, wale wafanyi biashara ambao mali yao ilishikwa na huko kwa mapot, hiyo mali yao tumesema kama serikali iondolewe, wapatiwe biashara za, wapatiwe mali yao, waendelee na biashara yao.